next time I'm preparing something for you guys. Jato wa sidirilizi mboma ta mkuse iduwa natuwa na mtosu kazi zaimu. Mita lakini nililenga kwa sababu ni kijana tu. Ni mwako tu uambie mazo. Kuna... Wewe. Kuna marapa wako wapa yu. Wastana. Kulingana kaunti yani. Kulingana na wewe kuna rapa msaniye kwa wastana. Wako. Wewe unajua mwenda sema ni yake. Kwa hivyo hakuna... Kwa sababu kusema ni tutakosana na wewe hapa. Sema marapa. Kwa ajili. Ishafu. Mzee mfanyi makubwa sana mazo. For the first time mwenda hapa ni kumatana mzee. Amini. Album yake ni nini kwa nini? Hai, mikutu viti, mikutu freshi, mibamba wazee. Yani mefraizana. Responde wazee kwa angu. Mefanya nye ilikuwa hit mbaya sana. Watu mefraili, hadi walikuwa na kujerudia. Karibu imagine, 3 times. Mara mingi, hata sisi kwa mara mingi sana. Wanze, hii nashiria na mnagani kwa sababu the only female artist ambaye nashirikisha kwa hiyo album ni wewe. Una feel aje manzi kwa kile kufanywa the only lady ambaye anafanya collab party. Una feel tu kesi na kwa. Manzi, out of all ladies manzi ndani ya kaunti ya Turkana, kachambua kama the only lady ambaye anafanya hiyo. Na pia manzi unaweza about this guy manzi. Anachokwe ni mzuri, ni mzefiti, ako talented, anajituma, anafanya kutemana, alafu akupia na hiyo interaction na wazee wengi, ya kwanza nye nifanya nika-inspire, nika-imba na ye, ni mzefiti, like anajituma sana. Hiyo ndo kitu ya kwanza nangadia mbosanimu ya kufanya kolabo na ye, nangadia kasi yake na nangadia kama anajituma ama afanya kitu mzuri. Lakini pale chemistry kwenye stage ndio inaonekana kwamba mzee mzee kama ndio apende nao pale. Ah, sio tu ni kazi. Hakuna wakati wa kazi lazima ufanye kitu ya maana sana itapendeza watu wajue hiyo very hard working, wajue unajituma, unapenda kitu unafanya, si unabahatisha, unaona? Lakini pia kwenye album pale, kwenye EP pale kuna wasanii wanajitokeza. Inaashiria nini? Ah, inaashiria upendo, watu wanapenda, you have a lot of fans, so they lakini kuna wasanii pale kina Zabzu wajakuwa pale. Why? Si kwa sababu maybe kila mtu wako na mashughuli mengi, sio mtu kwa music peke yake, kuna kitu inaweza kufungia mtu pale. Yasifike penye. Okay, kwa mashabiki mwanzo ambao hawajafika na wale hawajafika na ungependa kuambia nini wao? Naweza ambia tu kwamba anytime kitu wa mahali, support your friends, support your brother, anybody, your sister. Si lazima iwe ni music, but at least support talented. Right. So, tunasema kwamba kwa Dillah manzi in Turkana County manzi, tunasemeka top ranking ni namba ngapi? To the females manzi, pale kwa females manzi, kwa sababu marapa sana sana. Marapa kwani marapa wengi, kuna rapa mwingine msana hapa. Ashidi nataka sasa kuambia manzi, kwa sababu kuna Wewe. Ladies, next time tuliza swali niulize kwa utaratibu na adabu na heshima. Yes. Ukijua mimi ndio mkubwa na rapper, best rapper. Na mwasa mbengi mazibu ya time anzee na shukuru sana mama. Sawa. Ndipenda kwambia nini mashabiki na wale watu ambao wanasikiliza. Ah, mimi mwanzee naweza kuambia kwamba thanks a lot, you support na unanipenda sana, like I just love the way you support me guys, yeah. So next time I'm preparing something for you guys. Jato wa sidirilizi mboma ta mkuse iduwa natuwa na mtosu kazi zaimu. Mita lakini nililenga kwa sababu ni kijana tu. Ni mwako tu lakini nalekana story zake, lakini sasa hivi niko na kitu inakuja iko kwa jiko. I will surprise these guys because especially Turkana, me I wanna push music of Turkana if you get the next level. And like mpaka wazee washangaa sana, kwa nini msana mpaka wazee wanashangaa kwa msana Turkana, lakini mimi nitakanga wabaki kwa caution. Ni ngoma yako wasinielewe, najua mimi sipendi mtu anielewe. Kuna ngoma yako na IB lakini nikufia pale kwa studio, what happened? Sasa IB unalitaja kwa hiyo. Si hivi training ya mtaa manze. Manda training, usinitajenge vite nyako, najua usinitasulisha niende. What happened? Mi naenda. What happened? Sebi minaenda. What happened? Ladies and gentlemen. Naito kundile manze, metakupare kwenye interview. Wanita presenter MC Jose. Make sure manze on Tuesday manze, unanipata pale kwenye YouTube. Na pia on Sunday. Amo tunafanya pale. Beyond the camera, wanamuita Z1.